Hamjachoka nyinyi. Thank you.
Tunataka tear gas. Tunataka tear gas. Tunataka tear gas. Thank you.
Choka! Reject the shit! We are saying reject the finance. Omothe. Ndirenda kuga ati omothe. Yuthi ni kunoga enogete athika. Tutirete kia gukua wana ringi. Ayuthi ayo othe marana urona haha. Ni kuraka marakarite. Aika padi cia iretu no mongerera ri. Mwenda kuga mugutuhinyereria nginya ku. Wanafunzi wangi tunainama huku. Na thirikari no ndiratuigua. Na we are want to tell the parliamentarians. Mathura na umuthi mauga Kenya muke ukihituke. Kwagia wote 2027 kwagia wote. Na tunasema hivi. Ruto lies all the time and all the time Ruto lies. Shidwe. Ame ni mwizi. Ruto lies all the time and all the time Ruto lies. Shidwe. Ruto lies all the time and all the time Ruto lies. Shidwe. Ruto lies mwizi. And the home. Aje mwizi. Tunataka tear gas. We shall not accept ourselves to be believers of IMF. We do not want to be part of IMF. We reject. The power is not in the government, we are the power. The power is in that. So it's us to rule the nation, not the government. Yes. We are us. We are our own. We are our own. Gen Z. Kama hezi kaza tuachie. Kama hezi kaza tuachie. Yeah.
Tunataka tear gas. Mahoni. Ongea. We have decided that the comrades of the Republic of Kenya, that this finance bill is hindering us. This thing is extravagant, valiquous, malicious, and the whatever. Tumeamua kama atuwezi tolewa yo finance bill yote, Ruta naenda nyumbani. Alisinganga! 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 Tunakuona alisinganga! Tunakuona! Na tuzikupate alisinganga. Thank you.
Yes, we're watching the media. How that? How things are? How can they? Chumamata Media. Chumamata Media. Let a mic. Nikifika pale. Sawa. Sawa. Hapa kwa highway barabarani katikati. Bana. Sasa, nataka watu wakae chini. Eh, na matako. Sawa. Pale. Ninakaa chini barabarani. Nataka kuongea. Nani kusikia? Yeah.
Yes, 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 maze. Huu ni Franco kutoka Thika, maze. Huu Ruto maze ametuzoea vibaya, maze. Alikamkwa ground akasema maboys atumtampatia mboka nini nini. Huu jamaa ametuchosha, tumechoka naye 2027. Mapema sana atoke na atoke. Tumechoka na hataki story mingi. Empty promises, promise after promise. Kwani ni preso ama ni hostesses? Ana travel tu, ana travel. Hatutaki story zake, akwende kabisa. Finance me reject. Reject bana. Hiyo story yake kitu anafaa ku raise. A raise familia peke yake. Uchumi atuachie solo. Tuende mbele yao hivi tukiongea. Ndio.
sawa. Eh, kuna watu wameanza kuibia. Kuna watu wameanza kuwatendea, boys wangu wamenyang'anywa tende pale. Wale ni wezi, asikani na wezi. Kuna sijui unatiki pale Bitco. Ame pickpocket wako ingia kiandutu. Niliona ule alipigwa. Comrades power. Comrades power. Comrades power. We are here to say the fall of Finance Bill 2024 is a forgotten story. Let that thing not pass, because if it passes, we as comrades, we as Gen Z's, we will not allow, we will not allow. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. And this is, these are some of the reasons why we are saying that finance bill must fall. You cannot tell us condom is free, yet sanitary pants are sold. We will not allow. Number two, you cannot add money to your wife who is your wife to this republic. We have girlfriends. We will not allow you. And therefore, we are requesting this government, or rather forcing, that there must be change today. Not tomorrow, because Gen Z, we are out to protect our land. Na wewe Ruto, hiyo finance bill unapandisha, utaishukisha. Na sisi kama vijana, tumesema, hakuna venye wazee watatupigania. Sababu hii maneno naleta finance bill kipanda juu, sisi ndio tutakuwa kwa shida. Penye tumefika ta girlfriends ya tuwezi peleka out. Maisha ya gharama iko juu, wewe zaka utashuka. Wewe na wewe Ali Sing'ang'a, MP Thika, lazima uende upitisha na uvote no. Tunataka wewe MP wetu alizingana umakinike hiki kitu tumekataa nayo kabisa. Sisi kama majenzi tumesema reject financial bill, reject. The future is for the Gen Z. Na hakuna venye tutanyamaza tukiona Zakayo anatuharibia uchumi yetu. What will the future hold for us if Zakayo can't be accountable for the tax, for the punitive tax which you are imposing on us? We will fully reject that finance bill. We reject that finance bill. Imagine anateza wasichana. Bad ni 150, condom ni bure. Kwa niwe Ruto natutakia aje? Yes, we are the ones who make decisions, not you people. Go to hell. We must reject the finance bill. You people have done it and everything that you can to harass youth and everything. But today we are standing against violence. Today we are saying reject. Yes, there's no way a tax can be imposed without involving the common mwananchi. This is the monotone of the high percentage. No way the government is raising tax, and the tax is being raised by the government. It's not used to the thing that it's supposed to be used for. We are not raising tax for corruption. First of all, they are supposed to do away with the corruption before imposing high taxes to the common mwananchi. Yes, all we are saying is reject, reject, reject. And this should be taken everywhere. Our MP, Alice, we are saying reject. Reject, reject, reject. The government has fucked us, but to us, this time we must fuck them home. Well, what I can say, we cannot be castigated by diabolically manipulated and precambrian rulings of political babes and unethical cacoons. We are tired. In connection to this, every MP, okay, this is Benson Kimathi, Secretary General of Greater University. In case of an MP passes this bill or votes yes, we are not going to vote for him or her in the coming national election, which is in 2027. If you vote yes against this bill, then prepare yourself to go home in 2027. Hakuna chao nini. Reject finance. Tumechoka. Bisa. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa Chumamoto Media. Na unaenda kusinyonga. Hapa ni hapa Thika. Zakayo ashuke mti apatane na sisi. Kabisa. Hapo tunapenda. We are witnessing a one-term president. Na tunasema MP wote wa reject finance bill. Reject that finance bill.
Songa. Hatutaki ujinga this time. Hatutaki ujinga hiyo. Yeah.
Duke. Unasemaje Badi? People's power. Reject the finance bill. Reject. Kabisa. Sema reject. Kabisa. Sema reject. Sema reject. Sema reject. Sema reject. Kabisa. Dereva sema reject. Reject. Ambia abiria sema reject. Sema reject. Kabisa. Dereva duga reject. Sema reject. Kabisa. Watumie tax bana, tulete watia gas. Tunataka hiyo. Watumie and the one watching us, it's for real, we don't want this finance bill. Kwanza sisi content creators inatufinyilia vibaya sana, we don't want it. I, Chumamoto, I reject it fully. Tutake opus. Hisi ila maandamano ya kulipwa. Hini hila tumefinyiliwa tukaona hapana. Goda, goda. Goda tena. Cheki hapa. Tuna rijati ufala. Goda. Hatujalipwa. Tukilipwa. Hata sisi media tunakataa hii ufala. Shika uongee. Acha nikuwekee mic. Okay. Siwezi nyamaza. Pia sisi tunafinyiliwa. Siwezi nyamaza.
Hizi ile tunangoja tulipwe. Talk English. Wana, let me tell you, we cannot come here and see our generations dying and we are quiet. In fact, kama watu wana, kama sisi tunatenyaswa hivi na wazazi wetu je. Let me tell you something. I am repeating this thing. We cannot be castigated by diabolically manipulated and precambrian ruling of political babes and unethical cacoons. We cannot allow that. We are learned, bwana, tuko shule. We reject. Goda tena. Sapo, wambi hapo. Wanaogopa, hawana pesa ya tear gas. Walete tear gas. Wamekula pesa ya tear gas. Ende. Kabisa. Tutanyasha, tutanyasha. Tutanyasha. This is the Kasupa Highway. We reject that nonsense. And the hope. Kabisa. Tia gas ni yake tu. Wamezalia gas wamekula. Wamekula sana tia gas. Wamekula. On TV, reject! Reject, kabisa! Hata tunyonya hadi lini, hata sheke sasa! Goda tena. Kadae ni mali. Watu wakadae. Aji gari zinatumbua bana. Nyoka ni pesa, amkusikia. Na makende ya fisi. Sa nyoka pesa, mbwa, ningekuwa ni pesa, hakusikia.
moto. Hot moto. Kabisa. Na tuko na chuma moto. Na tuna reject finance bill pia sisi. Yote. Eh. Hatubaki ufala. Ruto. Wewe Ruto must go. Kabisa. Ruto must go. And it's for a reason. Yo. Ndio unachoka hapa. Mbio mbio mbio. Kuchoka nao lazima. We have to show this government that we are the generation. We don't want nonsense. Wosa, reject. Wanasema pesa yetu. We are heading to a tie and financial bill demonstrations up Vika. Subscribe, subscribe, subscribe up Chumamoto Media. Subscribe, subscribe, subscribe. Even as we are not entertaining this nonsense of the government. Pia kwa content wanatuwekea tax, you answer from the other. Magari super highway.
Wambi, and this is not sponsored. We don't want it. March to the city. No! This is not the time we become neutral. Sahib Nasema, reject it. Yandre. Miadi Parliament. Mpaka Parliament. Hii inaitwa Chumamoto Media. Iangalia TikTok, YouTube. Eh. So Papu Owino must be the president. Yeah. Papu Owino. We need. We don't have another president. Eh. Yeah. Road to Parliament. Thank you.
watu, tunataka tear gas. Anataka kutua. Anataka kutua. Muaji. Now at the Tavia from Dika, Tunanda Mbaka Parliament. Yeah.
Tuingia weta hivi ya. Tuingia weta. Mwami ya lewa shuke mti. Lewa shuke mti. Wanafaka wewe. Wanafaka. Lewa shuke. Lewa shuke. Baka Juja. Juja to Parliament. Gari kanya akan bahati akan. Reject, join the convoy. Join, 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 join. Weta hivyo ndani. Weta hivyo ndani. Reject. Aya. Atutaki kitu. Come on.
Hata ni muite. Muite, muite, tumalizia, tunarudi. Jio manda, atijuka anachukulia hapa juu. Ama wako huku juu. Labda. I'm supporting it. And to be here. Route
Ruto unatufinyilia. Pia sisi content creators, we are supporting this. Ruto must go. Ruto, you must go. Reject this finance bill. You want to kill us. You want to mean what is important is your wife and Kenya. Why are you allocating your wife money? Bibi akashagwa pesa ni ya nini anapewa? And we are not going to retaliate. We as Kenyan, we should support this. Reject. Uga reject. Reject. Uga must go. Reject. Uga must go. Reject. Uga must go. Kabisa. Uga must go. Kabisa. Sema reject. Reject. Kabisa. Mother, Uga reject. Sema tuitaki. Kabisa. Reject. We don't want this finance bill. Juja, Jaikwat, Jaikwat. Oh, Jaikwat. Eh. Cecilia. Cecilia. Uta Masko. Tunarudi nini? Hapana, tunataka kwenda Nairobi. Tulimchagua. Rejecting it. Hey. Reject. Reject.
Nataka tuache kunyesha anyeshe. Anyeshe. Atanyesha. Atanyesha. Reject TV. Reject TV. Anyesha. Nataka tunyeshe ati. Ruto must go. Mademu asinyeshe sasa. Mademu sasa tusinyeshe. Sasa istoke lazima tunyeshe. Lazima tunyeshe. Kumaliza Ruto. Kumaliza kuzidi. Ruto must go. Ya nazi ati. Ruto must go. Comrade power. Hey! Let the person that you want to get your hand. Randa Juja. Where is the content creator who is supporting now this bill, to reject this bill? I'm saying that we are rejecting this bill. We are tired. Sisi content, sisi time tunakuanga ati tuko bias, ati tuko neutral. We are saying we are not neutral this time. We are rejecting this bill. Ruto, unatufinyilia na tukuhurumi sasa. We don't want you. And we reject the bill. Reject the finance bill 2024. Yeah.
Tuko area, are you rejecting it? Reject the shit. Reject. Pia si content creator atufichi. Pia mimi naenda nikiwaambia si fichi. I'm rejecting this shit. Hiki ndio natufinyilia. Eh. Eh, imagine. Kabisa. This is not the time we stand neutral. Ano ini ano. Kama sema hiyo ni meti ni kulipia tax. Wewe ni gani? My name is Elizabeth Wangui, a student from Mount Kenya University. I'm here because I have read the whole thing. And what we can tell Kenyans, don't allow them to amend some parts. They should reject the whole thing. The whole thing is crap. They know whatever they're doing to the Kenyans. And Kenyans, if we let this pass, we're going to suffer our whole life. So let us not scrap some parts. Let them reject the whole thing. Matatu atoke anyesha ama tupe ball sisi tumechoka Mr. Ruto tumechoka tumechoka 27 Reject!